Hapana, hakuna. Hakuna. Hatuwezi. Mwenyunyi, unachukua ngongo? Pole mkubwa. Uchukua wangi? Pole ni ya nini kama uchukua wangi? Uchukua wangi, lakini kwa sababu nikikupata, I swear, nikikupata wewe, yo kirauni nakwambia naitoa. Na kutoa yo kirauni kabisa. Na unawacha kazi hapo kwa sababu utaniharibia china. Inspector Cornela tiafanyi kazi yake na mimi nafanya kazi yangu vile inafaa. Wewe ndio unafanya vitu yako. Lakini kwa leo ningependa kabla tu dismiss hapa hivi. Ningependa goblo na okay, goblo na wanyonyi. Ningetaka leo nini mtenda patrol. Patrol ya mchana. Na ningetenda msaidiane na Madam Alice. Madam, usicheke na hivi chana huku mtaani. Hata sina hiyo time. Unasikia? We capture him and gavu him na unaleta hapa. Kwanza usipitia takuwa hapa. Kesho jioni hakute apate hakuna mabusu kwa seli. Kazi gani tunafanya? Anasikia huku kuna shita, huku kuna wakora, kuna watu wanaibia watu na seli iko empty. Unafanya kazi gani Rono? Kuna kazi unafanya kweli? Mtaanza sasa. Sasa kifika hapa tafadhali usiweza kukucha. Full. Abarieni wote. Hata ameshafika. Abarieni wote. Papa mkubwa. Muko salama? Kabisa. Ah, labda wewe. Stand wima. Attention. Atiz. Attention. Good. Bwana inspector, naona hii kikosi yako si mbaya sana. Kikosi iko salama kabisa. Na tu, tunajua watu hao wameko trained very well. Well, they are very trained. Hakuna wenye wameingilia mlango ya nyuma. Ah, hapana. Wote hakuna mtu atini mwanzo. Hakuna recruit. Wale wote ambao wametoka uwanjani hakuna mwenye ameingilia mlango ya nyuma? Hakuna kabisa. Eh. Eh. Na huyu anagaaje mbona huyu hapo? Huyu ni wanyonyi, unajua wanyonyi. Eh. Mbona achenui nywele? Ha? Wanyonyi unajua shida yake? Wewe madam. Ni ndege. Kitu kama hii tunataka inakuwa smart. Wewe unakaa station ukiwa msafi. Yes, this is good. This is very smart. Tukiweka kirauni ya serikali mgeni inakuwa sawa sawa. Oh, hii ndio inaitwa Jua Kali Police. All right, police. Tuko na matatizo ya nini? Yes. Uniforms? Yeah. Gari sawa. Gari? Naona goblo nakumbuka Rono. Aha. Tuko na matatizo ya gari na cell. Kuna hii cell tunajua sasa cell ni moja. Cell inapeleka watu wapi? Inabidi wanawake tunaweka kando. Hatuiki ndani ya cell kwa sababu cell ni moja. Inabidi sasa wanaume ndio wanaweka ndani. Yes. Alafu wanawake tunaweka nje. Cell inataka ichukue watu 50. Ikipatikana watu access hiyo ya bwana inspector tutakubaliana. Ni sasa. Okay. Matatizo ni mingi. Okay. Sasa national security kwa sasa hivi ndio tunaomulika sana. Wengi wanaingia katika kazi hii na kumbe walikuwa wanafanya ujambazi. Na ndivyo nikakwambia bwana inspector labda kuna wale ambao wameingia mlango wa nyuma. No, I have their records kila mtu. Yes. Kila mmoja na niko mpaka na kabla na confirm kwanza. Yes. Ile police station alikuwa ametoka. Okay. Yeah. Kwa hivyo kwa sasa hivi tunataka tufuatilie kila polisi na mwenendo wake ili tuweze kujua kwamba wanaendesha kazi yao vizuri. Corruption tunajua imezidi sana. Si barabara, si kwa changa, si hata watu mtaani. Tumesikia mtaani watu wanafanya vitu lakini polisi wakienda tu hapo ni hongo. And I'm telling you now, if we will get you, please tunakupeleka Mandera ama Baragoi. Ulinde forest yuko ukae na nyani. Kwa hivyo unapofanya kazi yako vizuri, ungojee. Umesikia wanyonyi? Hali umesikia? Nimepata. Umepata ripoti. Kwa hivyo nataka mfanye kazi yenu vizuri. Mimi nitakuwa nikipita kila wakati na sitaambia inspector nakuja, nitakuja kuangalia kazi yenu nione vile mnaendelea. Na tuko tayari kuhamisha. Any question?
No sir. Unishughulikie hiyo vitu haraka haraka maana vichana yangu wanaumia sana. Ulisema gari? Gari, uniform. Na bingu na sela. Hata bunduki ziko sawa? Ah hizo unachua hiyo iko sambamba kabisa. Very good. Hiyo unajua tuwezi enda bila kasi bila hiyo. Sawa sawa. Okay. Kwa hivyo nataka tutembee. Okay. Nikuonyeshe aina ya gari ambayo nitalete kwa hii. Ah, niko free. Sawa sawa. Free. Kwa hivyo okay. Waje tutembee na. Sawa sawa. Haki wewe. Wanataka wewe. Si mangombe. Wala makondoo hapa. Wewe. Mbavu mjinga kama mama yako wewe. Utaenda mbele upende usipende. Kuja mnipeleke mbele. Kujeni mnipeleke. Wajinga kabisa. Kuja mnipeleke. Eh, kujeni mnipeleke. Wewe hapa ni wewe na hao mama enda na hao. Wewe na hao mama mpige amekuwa mpunda. Wewe usirudi na shika mwanaume wewe. Atamalis. Namna gani leo kazi? Sio mbaya sana. Iko sambamba kabisa. Mambo hiyo mgeni amekuja leo. Hiyo mgeni amekuja leo hiyo inspector nani man, nani huyu anaitwa nani huyu? Huyu kichana nani huyu mwingine? Huyu mwenye alienda patrol ya kwanza na Goblo. Ambosh. Eh. Ni yeye. Anafanya kazi hapa? Anafanya kazi simu. Eh. Na nani nini inaendelea hapa? Niko shida gani hapa ndani? Confirm alikuniambia. Nani alikuwa anasukuma mlango wakati nafungua? Abuda ndio hii. Ah. Na leo nakwambia watu wamechapa ndio wa machambazi yote sana. Mimi nakwambia imefanya leo. Leo mmefanya kazi mzuri sana. Nakwambia kwa Blorono. Ameenda labda kazi atarudi baadaye. Ameenda kazi akarudi. Okay, lakini leo kazi leo iko mzuri sana. Baraza, ulikuwa unapigiwa nini? Mimi nakwambia nimechoka mambo ya kupigwa kila siku. Usikubali kupigwa. Usikubali kupigwa. Wewe ndio utakuwa unalia tu kwa Island peke yake. Amechukua pesa zangu zote hata zile nilipata za chama 10,000. Sijui am betting. Wewe na polisi. Wewe ndio ukamripoti. Ukimbembeleza. Kuna kisako. Kuna hasa. Enda na nyumba sasa hivi inatakupeleka. Ndio ukamzuka. Anatakana pia apate adabu. Sasa kustaki ni solution. Niambia nimechoka. Nyinyi nanyi mnaishije kwa hizi manyumba zenu? Sisi wanaume wetu walijua vita. Vita ndani ya nyumba ni hatia. Sasa wako hivyo. Sasa hizi mwanamke mwanamke anapigwa. Nyamazeni. Sasa hizi mwanaume ni kukaisha mwanamke wake chini na kuongea. Sikia. Munaelewana? Wewe si mtoto wa kufundishwa na kiboko? Nakwambia hata shilingi 10 sina. Zote anakuruka. Anachukua vitrii anakuumiza. Yaani chukulie vitrii aende mbele au utakai zote. Usituende. Hapo unaogopa kuenda. Niende bila ukata. Unataka hivi leo tu aje. Wewe unaonesha umeendelea. Twende. Umeumia sana. Shida iko wapi? Ninawaambia mimi nimechoka kupigwa. Mume wangu ananipiga kila siku. Sasa mume wako anakupiga kwa nini tena? Anakupiga na kwa mekosa nini? Mimi nilimuuliza pesa tu. Kumuuliza pesa akaanza kunichapa. Pesa zangu zote nilipata za chama 10,000 amechukua sijui ampeleka wapi. Ulimuuliza pesa na njia gani? Kwanza hali, si unachua hiyo mama wananishangasanga sana. Inaweza kuwa talaka hiyo pesa yeye aliambiwa akonipee hiyo pesa leo. Akaanza ile mdomo. Unachua wanaume wengine wanawakilongo tu kwa kuna. Pesa na njia gani? Njia gani? Mume wangu nakumbembeleza. Kama ulimuinulia kichwa basi amekupa adhabu ndio hiyo. Hata unasema hivyo na wewe ni mwanamke kama mimi. Wewe hapa chunga matamshi yako hapa ndani wewe. Unaongea matamshi gani? Wewe mzee wako alikupiga kwa nini? Anaweza kuja kupiga bure? Pesa peke yake ndio kosa nini? Ninakwambia alinipiga kwa sababu nimemuuliza pesa. Na pesa wewe unachua libereka wapi? Pesa ya nini? Pesa ilitoka wapi? Pesa ni yake. Kwani tutakula mawe? Sasa nikuulize madam. Mzee wako alikupea pesa? Ama ni wewe ulimpatia pesa yako ya chama? Alinipora pesa yangu ya chama 10,000. Kukupora. Sasa useme hivyo. Sasa ukisema ati mpesa tu pesa linatoa na potea aje? Sasa mimi nimekuja kuripoti kesi yangu hapa. Amenipiga, ameniumiza. Ona nguo ndio hizi ananivua anatupa nje. Alafu hakuna vile mnanisaidia. Amekupigia nyumbani? Kwani wapi kwingine anaweza nipigia kama siku yangu? Sasa mnaongea. Wewe madam. Hizi amenivua. Chunga matamshi yako. Mzee wako anafanya kazi gani? Mhm. Anafanya kazi gani mzee wako? Siko sure. Haujui hata mzee wako anafanya kazi gani? Wewe mama kuwa serious. Mzako anafanya kazi gani? Si lazima ujue kazi anafanya. Fanya hivi, andikie mama hobi, patie hobi. Anaongelesha nani hivyo? Wajana na yeye madam. Wajana na yeye aende kabisa. Usimletee. Unajua labda amepigwa kwa na ile asira ya kupigwa. Mimi nauliza mnanisaidiaje? Tutakusaidia. Chukua hobi utaende hobi. Kwa hivyo narudi nyumbani na mama. Sasa wewe rudi tu, jikase tu mama, sasa tutafanya nini? Uchukue P3. Alafu rudi nayo. Sawa sawa. Wakati utaona yeye, wewe kuja tu ripoti. Tutatuma vichana. Lakini umekuwa mzuri, lakini huyu. Hai, hata mimi wa mama wanaona sasa unaona? Unaona vitu yenye nakwambianga. Nyinyi watu mnakuanga.